Hii ni Mpenja TV, mimi naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Sasa hivi wanafanya mazoezi Geita Gold, zoezi yao ya mwisho kuelekea mchezo. Na hapa niko na ofisa habari na mawasiliano wa Geita Gold, Samwel Didda, nataka tuambie yeye maandalizi yako vipi kuelekea mchezo. Habari yako Samwel? Safi, mambo vipi Jenny? Fresh kabisa. Niko vizuri. Niko vizuri na mshukuru Mungu. Karibu Mwanza. Nashukuru, nimeingia Mwanza, hali ya hewa iko vizuri kabisa na inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo kesho mchezo utakuwa ni mzuri. Ngumu na utakuwa mzuri kwa sababu unajua watu wasichokijua, kabla ya kuwa Geita ilikuwa Mwanza. Halmashauri ilikuwa inaitwa wilaya ya Geita kabla ya kuwa mkoa wa Geita. Kwa hiyo imetoka ubavuni mwa Mwanza. Kwa sisi tukiwa Mwanza tuko nyumbani kabisa. Hamna kilichobadilika. Kama tuko Nyankumbu vile. Kile tunachokifanya Nyankumbu tutakifanya pia kwenye uwanja CCM Kirumba. Wanasema labda mkiwa kwa nyumbani mambo angekuwa mazuri zaidi, mmekuja CCM Kirumba. Uwanja hautosumbua. Ya ni kweli kumekuwa kuna hizo hoja. Of course sio hoja ambazo tunapaswa kuzibeza sana kwa maana ya kila ambacho kinaendelea kwenye timu yetu. Ukiangalia nafasi ambayo tulikuwa nayo toka tukiwa First Division League ambayo sasa hivi ligi daraja kwanza, tumeingia Premier League, ule uwanja tujiwe kupoteza mchezo. Sale pale tuna sale 3. Ya Namungu ya jana, ya juzi ndio ilikuwa ya 4, lakini michezo yote tumeshinda. Ni kwa sababu pia mashabiki wa kule wametubariki. Wametupa ile hali ya kuamini kwamba hapa mkiwa nyumbani kila kitu kiko sawa. Wanatulinda na baraka zao. Lakini hii pia tumeiomba ridhaa, tuje uwanja CCM Kirumba kama uwanja wetu nyumbani. Mashabiki wametulidhia, wachache wanaonekana kama wanatia mashaka hivi. Na kwa sababu lazima tuwe kweli, ule uwanja ni mdogo kidogo. Kwa makadirio ya mashabiki ambao wanapaswa kuingia pale sio zaidi ya 3000. Sasa ukiangalia uzito wa mashabiki wa Yanga kwenye kuelekea kwenye mchezo huu, wanaweza wakawa ni wengi zaidi kuliko kwa handle. Alafu ni uwanja ambao uko kando kando ya shule ya watoto wa kike. Sasa unaangalia mambo haya ya kiusalama. Ni sio rahisi kukompea timu ambayo labda Namungo au Coastal Union uzito wake ni sawa na ilivyo Yanga, ni ngumu kidogo. Kwa lazima tuseme ukweli. Mashabiki wanapaswa tu kuelewa kwamba nini tunachokifanya hapa sio kwa nia mbaya. Tunachokifanya hapa ni katika hali ya kutengeneza ule usalama. Kwanza, mengine yafuate baada ya hiki ambacho tutakipata. Alama 3 sisi tunazipata sehemu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia katika game zetu 4 tulizocheza, hatujapoteza mchezo tukiwa tuko away. Tumeshinda Kaitaba 2-1, tumekwenda Dodoma tumepata sale 1-1, tumekwenda Biashara tumepata sale. Hapa ni uwanja wa nyumbani, lakini wao wanautema kama uwanja wa ugenini. Huu kwetu ni uwanja wa nyumbani. Matokeo tunayotaka hapa ni matokeo ya ushindi. Ama Yanga watuachia alama 3 ama wasiondoke na alama 3. Kwa wao watachagua matokeo wao wanayotaka. Ila sisi tunachotaka ni kubaki na alama hapa. Didda, sasa kuelekea mchezo huo nyinyi kama timu mmejiandaaje? Of course nilikuwa najaribu kuzungumza na mwalimu kiufundi kuona namna ambavyo mchezo huo utakuwa kesho. Kikubwa hatuna injury nyingi, lakini tuna injury moja ya Adeyum Sale. Ni fullback wetu ambaye ameonyesha improvement kubwa kwenye michezo kadhaa, lakini kwa mujibu wa taarifa za madaktari alipata shida kidogo kwenye mguu wake. Kwa huenda anaweza asicheze, ndio maana hata hapo kwenye training ukiangalia hajahusika hapa leo. Maana anaendelea kupata matibabu, lakini otherwise timu yote iko sawa. Ambacho hawatakiwi kuchukulia poa ni kwa sababu katika eneo moja sisi tuna wachezaji zaidi ya 3 ambao wote level yao inakuwa iko juu. Anakosa Adeyum Sale, pengine yupo Amos Kadikilo. Amos Kadikilo fundi left footer mmoja wa maana sana. Hata kawa amini kitakachotokea. Lakini mwalimu anachokiamini ni kwamba wachezaji wanautaka huu mchezo. Kuutaka huu mchezo maana yake morali yao iko vizuri. Kampu yao haijavurugika. Mashabiki tofauti wanavyoona huko nje wako timamu. Lengo ni moja. Wanapokuwa wako timamu, kwa maana hii inatupa wakati mzuri sisi hata kama tuko viongozi kuona hapa kuna haja kuongeza hiki, hapa kuna haja kuongeza. Kuna ahadi nyingi zimetolewa kwa ajili ya vijana kama watapata ushindi kesho dhidi ya klabu ya Young Africans. Na moja ya vitu hivyo vimetajwa, mashabiki wetu kule unajua wengi wakulima afu wengi wanafuga. Kwa kuna ng'ombe zimeahidiwa, kuna zawadi. Ng'ombe? Zimeahidiwa kwa wachezaji. Wachezaji mmoja ama? Fiston Mayele anamzidi Georges Mpole bao moja tu. Ndio. Sasa kesho tutamfunika Fiston, sababu top scorer yetu tunaamini ana uwezo huo, alafu tunakwenda juu. Tunataka tukae pale kwenye level ya juu. Georges Mpole kaidiwa ng'ombe au ni nani? Sijajua kama itakuwa ni yeye, lakini tuna zawadi nyingi ambazo tumeidiwa. Hiyo sio kwa sababu tunataka tunani, lakini motisha yao iko juu. Kwa namna ambavyo ukiangalia wanafanya training, kwa namna ambavyo unaangalia wanafanya uwiano sawa, ni namna ambavyo technical wanapata faraja kuona namna ambavyo anakwenda. Na mabadiliko ukiangalia, mchezo uliopita tulimkosa captain Daniel Yanga, sasa anarudi kwenye kikosi. Tuna Georges Mpole, alafu tuna mtu mbadi huyo Mkongo huyo anaitwa Erkiema. Watu walimuona kwenye ligi moja tu. Moto wake alivyowashwa na Mungu alitafutana. Sasa kesho kuna balaa nyingine. Wataliona. Mnakwenda kucheza na Yanga Sports Club ambao katika msimamo wa ligi kuu wako nafasi ya kuwa. Hatuwezi kukataa ubora wa Young Africans kwa sasa kwa sababu ndio top wanaongoza ligi. Lakini ninaweza kuona graph inapokuwa imebadilika. Geita Gold graph yake inapanda, haishuki. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba ukiangalia tulivyoanza kwenye mchezo wa kwanza, toka tunaanza mchezo wa Namungo, tukaenda tukacheza mchezo wa Yanga. Young Africans tunacheza mchezo wa pili tukiwa tunaanza wageni wa ligi na watufunga bao moja tu. Tunacheza mchezo na Simba na nini. Timu zote hizi tunakutana nazo, lakini unaona graph. Baada ile michezo mitano kwa imepotea, ambao ndio ya kwanza ilikuwa inatuonyesha taswira ambayo ya ugeni. Lazima tukile ule ugeni. Tukaona hapa tuna haja ya kufanya kitu. Na ndio maana tuliona tuifanya baadhi ya mabadiliko kwenye benchi la ufundi. Etienne Ndailagija akaondoka kwenye kikosi, mwalimu akaichukua Felix Minzilo, tumesogea. Graph inaanza kupanda, inapanda kutoka nafasi ya mwisho sasa hivi tuko nafasi ya 7, alama 21. Level nzuri kwa sasa tulionayo, wastani ambao ni mzuri. Tukishinda tutakuwa tuna alama 24, tutakaa pale kwenye nafasi ya 5. Jana wenzetu wamepitoa sare, sitaki kuwazungumzia hayo ya kwao. Sisi tunachotaka ushindi, lakini Young Africans tunajua ubora wao ulivyo, kwa maana ya kwamba technical wanafahamu. Alafu sio wageni wao. Mwalimu Matias Wandiba, mwalimu Felix Minzilo, wote ni magwiji kwenye football. Wanajua vizuri football ya Tanzania. Game yenye pressure kubwa hii wanaijua vizuri. Wachezaji walioko pia hapa wanajua vizuri Young Africans kulingana na ukubwa wao. Una Kevin Yondan, una Juma Nyoso, una Amos, una mahadhi ndani, si ndio? Unaangalia ubora wa wachezaji ulionao, lakini pia inatupa wakati mzuri kutafakari. Ili uwe bora pia lazima ushindane na walio bora. Sasa ili kudhihirisha sisi hatuna ubaguzi wa namna yote, tunakutana naye kwetu ni level sawa. Tunataka tuonyeshe Young Africans kwamba sisi pia tunaweza kushindana na walio bora pia. Geita Gold ndio mara yenu ya kwanza mnacheza ligi kuu Tanzania bara, si ndio? Hivi NBC. Mkiangalia ligi mnaionaje na nini malengo yenu Geita Gold katika ligi kuu? Sawa, mara kadhaa viongozi pia wamezungumza timu. Tumekuwa tuna mipango. Kama club lazima uwe mna mpango wa muda mfupi na muda mrefu, si ndio? Of course, tumeanza msimu wa kwanza, lengo letu ni kukaa kwenye nafasi 6 za juu. 6 za juu, ili tukae kwenye rhythm iliyo sawa. Ni klabu ya kwanza ambayo inaingia, alafu wawekezaji wanaanza kuiamini kwa haraka. Umeona? Wawekezaji wanawekeza. Hii ndio klabu nadhani ambayo inaweza kuwa inapokea pesa nyingi kutoa zile zingine. Pesa nyingi kuliko vilabu vingine. Wawekezaji wake milioni 500 ndani ya msimu kutoka kampuni ya mgodi GCML inamwaga pop. Naelewa, so kitu kidogo. Nadhani msimu huu tunaanza, alafu wamekuja ni kama wametukuta tayari tume step up. Kwa hiyo uwekezaji wake ni mkubwa, lakini lengo kwanza msimu huu walau nafasi 6 za juu tukae. 1 2 3 4 5 hapa kwenye 6 sisi jina letu liwepo. Hatuna matarajio makubwa ya kwamba lazima tuamue tucheze michuano ya kimataifa msimu huu. Hiyo nitakuwa naongopa. Siwezi kusema hivyo, lakini hata kwenye michuano ile ya FA tumefika sasa hivi hatua ya robo finali. Tunaenda kucheza pia na Yanga hawa, si ndio eh? Kama tunashinda tunakwenda nusu finali, labda pengine finali. Lakini of course FA haikuwa sisi tumefocus kwa kiwango kikubwa. Kikubwa ilikuwa ni hapa. Na hapa ndipo tunapotaka tuweke nguvu. Kwa hiyo ni mipango ya muda mfupi, tubaki hapa kwanza. Within ndani ya misimu miwili tukiwa tunatengeneza timu. Sasa tunaitengenezaje timu? Sisi tumewekeza sana pia hata kwenye soka la vijana. Uwekezaji wetu kwenye soka la vijana, tuna timu ya under 20 ambayo itaanza mashindano ya kimataifa ya kitaifa ya under 20. Vijana wa nyumbani ni wengi na wako tayari. Lakini pia uwekezaji wa muda mrefu ndio maana tunasema sasa hivi tuna project kubwa za uwanja, lakini eneo lile ambalo sisi tunajenga la Magogo, bali tunakujenga ule uwanja. Ile eneo itakuwa ni football, ni center football. Yaani kuna zile academy ndogo ndogo zitakuwa zinajengwa kwenye ile eneo. project ya kwanza uwanja, viwanja vya mazoezi, hostel, vya watoto, kwa maana ile level ya vijana wadogo. Hii itatusaidia kitu kimoja, kwanza kuwakuza watoto ambao wanakuwa Geita waamini kuna club moja tu Tanzania, Geita Gold, ambayo ndio iko hapa na sisi tunapaswa kuishi. Hiyo ndio dhana ambayo tunataka kuijenga, ili hata mashabiki waamini kwamba wanatakiwa waamini cha kwao kuliko kitu kingine zaidi. Inaweza kutusaidia kwenye falsafa, lakini mipango mikubwa zaidi walau within sasa ndani ya miaka mitano tayari tukiwa tumeinvest vizuri chini, tukiwa tumekaa kwenye level ya juu vizuri, tunaweza sasa kuanza kucompete kwenye mbio za kuanza kutafuta ligi kuu, kwa sababu mwisho siku wanaocheza ni kama sisi tunaocheza. Uwekezaji wetu tunaamini ni mkubwa na tumebarikiwa kweli kuwa na vijana wenye talent kubwa ambao ni vijana wadogo under 20. Mtaona matokeo yake under 20 kapokuwa. Hatutaki kufanya kwa klabu inaoingia toka unaingia na toka. Milengo yetu imetofautiana kidogo. Hatuna pressure kwa sababu tunaamini viongozi wa timu, management yote ni watu wa football, ni watu wa mpira. Hatutegemei mpira utufanye nini viongozi. Sisi viongozi tunafanya kwa ajili ya timu. Na ndio maana hatuna mashaka sana. Sababu mabosi ukiangalia, wawekezaji, wote ni watu ambao sasa tunakwenda kuinyonya timu ili tupate nini? Sisi tunaiwezesha timu kwanza. Timu ikifanikiwa, vijana wetu wakifanikiwa, timu tunaanza sasa kuengage. Tunaanza kuwekeza sasa kwenye miundombinu ya kibiashara. Si ndio tuanze kuangalia, kufikiria kuuza wachezaji kwa bei kubwa, tuanze kufikiria kuwekeza kwenye miundo mizuri ya kuuza jezi kwa bei kubwa na nini. Lakini ndio timu ambayo ina malengo, kwa sababu msimu wa kwanza badala tu ya kufikiria focus kwenye ligi kuu, tuna focus kwenye anza. Mnawaahidi nini washabiki wenu wa Geita Gold? Mashabiki wametuagiza sisi tushinde hapa na watakuja wengi. Sisi tunachoamini na tunachowaahidi wao, kwanza tunaacha technical iamue, kwa maana ya kiufundi, mbinu za mwalimu ziko timamu, hatuwezi kuingilia huko. Ila mashabiki wanapaswa kutuombea dua, watu support, watupe kila wanachostahili kutupa. Baraka zao ambazo tunazipata tukiwa Nyankumbu wazidondoshe pia na hapa katika uwanja wa CCM Kirumba. Tutapata matokeo. Mimi naamini hivyo kwa sababu tuna kila sababu ya kufanya hivyo. Tuna kila aina ya kupata matokeo kwenye mchezo wa kesho. Hatuna pressure nyingi za nje ya uwanja. Tuko timamu sana kiakili, kwa maana tunafikiria vizuri kwenye namna ambavyo tunaweza tukachezesha karata zetu vizuri tupate matokeo mchezo wa kesho ndani ya uwanja. So nje, sisi hatuchezagi michezo ya nje, sisi tunacheza michezo ya ndani. Mashabiki wajitokeze kwa wingi sana. Lengo ni moja. Wakifika hapa, wakaona kinachofanyika, ndio wataamua na wataondoa notion zao kichwani kwamba kilichokuwa kinakuja kufanyika Mwanza ni kile kile kinachofanyika kwenye viwanja vingine. Haya, nikushukuru sana. Asante sana. Ani Samwel Didda huyo, ofisa habari na mawasiliano kutoka Geita Gold, tukiweza kuzungumza naye hapa kuelekea mchezo wa ligi kuu kati ya Geita Gold dhidi ya Yanga Sports Club, mchezo ambao utachezwa siku ya Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika uwanja huu wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Mpenja TV tuko hapa kuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea kabla ya mchezo. Kwenye mitandao ya kijamii kote tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFC Security, mabingwa wa ulinzi bora lakini pia kwa uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Jefu Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa maroli aina ya FAW lakini pia mashine aina ya XCMG. Robbins Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo, karibu na sheli ya Bigbon Fabulous Perfume, wauzaji wa perfume, na bila kuwasahau Vunja Bay, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons.